Piki paka kwenye ki, kwenye u, kwenye u, kidole hiki cha uzi wa namba moja. Kwa hiyo unapiga, unapiga tu hapa ni uzi namba nne tu na namba tatu ukiwa umeshika E shape. Chumba cha kwanza mali kidole kinaanzia moja mbili, moja mbili tatu nne tano. Tano kwenye chumba cha tano ndo unakuja kuchombezea kwenye uzi namba moja, kwenye uzi wa kwanza. Kwa hiyo unapiga unauvuta, unatoka nje kidogo, alafu narudi. Sawa. Namba namba mbili na namba moja peke yake. Unazipandisha nyuzi zote, unapiga kwa kupandisha.
tatu na namba mbili. Kwa hiyo shika C shape, unaenda paka kwenye A shape, unavuta paka kwenye A shape. Hapa zote ni uzi namba tatu na namba mbili. Hapa ni C shape tumeshika. Kwa unaifanya scale moja, mbili, unashika tu C shape kawaida afuna. Hapa uzi namba sita. Moja na namba mbili tu. Hapa uruki unaunganisha vyumba. Hapa hapa unaruka unaacha chumba kimoja. Na hapa tena unaruka unaacha kimoja. Ukianza hapa hiki mahali kinaishia ndiko kinakuja kuanzia hapa tena kingine. Mahali kinaishia ndiko unakuja kuanzia tena hiki kingine hapa hapa. Hiki mahali kinaishia ndio unakuja tena kuanzia hiki hapa. Hivyo. Thank you.
tumeanzia. Unaanza tu. Wanafahamu hii kitu ni kali sana, ilipigwa wa Kenya mnaita benga ni kali sana, ilipigwa wazee walifanya mambo. Kwa hiyo unaanzia hapa. Kwa hiyo yani upigaji wako matamshi yanaanzia huku kwenye peak. Watu ndio wa Kenya mtaniambia nani alipiga hii ngita, alifanya kitu adimu sana. So kwa nini nafanya hivi? Unapokuwa unajifunza muziki usichague muziki wa kufanya. Vingine unafanya tu kama kukumbuka vile watu walifanya na kufanya burudani yako ya moyo. So kwa sisi tunaopiga kanisani vitu kama hivi havifai. Sababu ni vitu vimepigwa huko duniani, kileta church na kuwa hizi sio poa. Kwa hiyo piga tu, jifunze, pata zile njia ili ujiboreshe kwa ajili ya kufanya kitu kizuri. Ndilo lengo. So nimekuwa nikukusisitiza sana mazoezi. Mazoezi ndio yanakupa nguvu ya kufanya vitu vingi zaidi. Mimi nizidi kusema Mungu akubariki na Mungu azidi kukutunza sana na zaidi na zaidi.